Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi katika jambo hili la leo, mimi nimesimama kwa niaba ya Bunge na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Lakini kama alivyotangulia kusema MC, mimi ni mtoto wa Tanga na ni mbunge wa viti maalum kutoka hapa Tanga. Na kwa sababu hizo nitaongea mambo machache sana lakini yatalenga katika maeneo hayo mawili. Kwanza, sisi kama bunge tunamshukuru na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya katika si tu kutoa fedha, lakini kutoa miongozo na maono mbalimbali juu ya kukuza na kuendelea kuilinda, kuiboresha elimu nchini. Sisi kama bunge ni wadau wa karibu sana ambao tunajifunza mambo mengi ambayo yanafanywa na serikali kupitia sekta hii ya elimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu ni ya kupigiwa mfano, haina mashaka, ni kazi kubwa, na sisi kama wadau tumeridhika na utendaji na utekelezaji wa serikali katika eneo hili la sekta ya elimu. Jambo kubwa ambalo alifanya Dr. Samia Suluhu Hassan linapaswa kuzungumzwa, linapaswa kutekelezwa, linapaswa kusimamiwa katika maeneo yote nchini, hasa katika uboreshaji wa elimu na hasa katika ngazi ya chini, elimu ya msingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo tuko katika haya maonesho ya elimu, ujuzi na ubunifu. Mimi nimepata fursa ya kuwa hapa kwa kitambo tangu ufunguzi umefanyika. Nimepita katika mabanda mbalimbali. Nimejionea bunifu mbalimbali kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambazo huwezi kufikiria kama zinafanywa hapa nchini. Jambo ambalo sisi kama bunge tunaona ni muhimu lifanyike. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni lazima kama taifa tukubali, tuamue kuwekeza na kutumia tafiti za watafiti wetu wa ndani. Ninasema hivyo kwa sababu tatu. Ya kwanza, zipo kazi nzuri, ziko bunifu nzuri zinafanywa nchini, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hazitumiki. Bidhaa zinazotengenezwa na wabunifu wetu, hata taaluma inayotengenezwa haitumiki kwa sababu kwanza tuna mtazamo hasi kama taifa. Tuna mtazamo hasi na mambo na bunifu na juzi na vitu mbalimbali ambavyo tunatengeneza wenyewe ndani ya nchi yetu. Kwa kama taifa lazima tutengeneze mkazo wa kuhakikisha kwamba zile bunifu, bidhaa na kila ambacho kinabuniwa, kinaendelezwa na Watanzania, lazima tuweke mkazo wa Tanzania, wakiweke kipaumbele na viweze kutumika Tanzania. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na bunifu nzuri ambazo zinafanyika, bado tuna shida katika mifumo yetu ya serikali. Taasisi hizi nyingi za elimu zina kampuni kanzu. Mbali ya kwamba zinafundisha, zinazalisha, lakini hazipati masoko ndani ya taasisi za serikali, kwa sababu inawezekana bado tuna shida ya zile hoja za 10%. Tunaona kununua ndani ya taasisi za serikali, huyo mtu anayekwenda kufanya manunuzi hanufaiki yeye binafsi kama ambavyo angeweza kuagiza hivyo vitu kutoka nje ya nchi. Kama serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni lazima tuweke mguu chini, tukubaliane bidhaa zinazozalishwa Tanzania zianze kutumiwa na kununuliwa na taasisi zetu za serikali, na ndivyo tuwaaminishe wananchi wenzetu waweze kutumia bidhaa hizo. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lazima tuweke fedha kwenye bajeti, na sisi kama bunge hatutakuwa kikwazo. Bajeti zinazoletwa mbele yetu kwa lengo la kuendeleza elimu, ujuzi na ubunifu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutazipa kipaumbele. Sera, miongozo na kila ambacho kinaletwa mbele ya kamati, sisi hatutakuwa kikwazo, bunge halitakuwa kikwazo. Tutahakikisha kwamba yote yanatekelezwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu za bunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikukaribishe sana Tanga. Lakini niseme jambo moja, sisi watu wa Tanga tunatamani bado sana kuendelea kuhodhi haya maonyesho. Tunatamani kuendelea kwa wenyeji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe hapa ni kwako, ni nyumbani kwako, ni kwenu. Nitafurahi sana kama na wewe utaniunga mkono kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanaendelea kufanyika Tanga. Waziri Mkuu oye! Mheshimiwa Mwigulu Nchemba oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nia tunayo, nguvu tunayo, utayari upo.
na ukarimu wa kutosha kabisa kwa ajili ya kuendeleza maonesho haya. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana Tanga.